Kabla hatujaomba, hebu tusome Zaburi ya 91 pamoja. Yeyote akae katika makao ya aliye juu sana atapumzika katika kivuli cha Mwenyezi. Nitasema juu ya Bwana, yeye ni kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Hakika atakuokoa kutoka katika mtego wa mwindaji na kutoka katika tauni hatari. Atakufunika kwa manyoya yake na chini ya mabawa yake utapata kimbilio. Uaminifu wake utakuwa ngao yako na boma lako. Utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni itembeayo gizani, wala maangamizi yaharibuyo adhuhuri. Watu 1000 wataanguka kando yako na 10,000 mkono wako wa kuume, lakini hayatakukaribia. Utaangalia tu kwa macho yako na kuona adhabu ya waovu. Ukisema, Bwana ndiye kimbilio langu, na ukamfanya aliye juu kuwa makao yako, hakuna mabaya yatakayokupata, wala janga lolote halitakaribia hema yako. Kwa maana atawaamuru malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Watakuinua mikononi mwao ili usije ukagonga mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, utawakanyaga simba mkubwa na joka. Kwa maana ananipenda, asema Bwana, nitamwokoa, nitamlinda kwa sababu anajua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye katika shida, nitamwokoa na kumheshimu. Kwa maisha marefu nitamshibisha na nitamwonyesha wokovu wangu. Sasa hebu tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, ninaposimama mbele zako nahisi uzito wa dunia juu ya mabega yangu, lakini najua kwamba katika uwepo wako kuna amani ipitayo ufahamu wote. Natamani kukaa katika amani hiyo, kufunikwa na usalama wa uwepo wako, mahali ambapo matatizo ya dunia hayawezi kunifikia. Natafuta kimbilio katika kivuli cha mabawa yako, si kama mahali pa kukimbilia kwa muda mfupi tu, bali kama makao ya kudumu, mahali ambapo nafsi yangu iliyochoka inaweza kupumzika. Katika wakati huu wa utulivu, ninafungua moyo wangu wote kwako, nikiweka chini kila mzigo, kila hofu na kila wasiwasi. Najua kwamba wewe ni mlinzi wangu, ngome yangu imara, yule ninayeweza kumkimbilia kila wakati wa hitaji. Upendo wako kwangu ni thabiti, hautikisiki, na ni upendo huo ninaouamini kwa kila sehemu ya uhai wangu. Ninachagua kukabidhi wasiwasi wangu wote kwako, nikiwa na uhakika kwamba unanilinda kwa upendo usiokwisha, upendo unaonikinga na mabaya na kuniongoza katika njia ya haki. Bwana, unalinda dhidi ya hatari zisizoonekana zilizo mbele yangu. Kuna vitisho vingi katika dunia hii, vya mwili, vya hisia na vya roho, ambavyo siwezi hata kuanza kuelewa, lakini najua kwamba wewe unaviona vyote na hakuna kilichofichika machoni pako. Na kuomba uniokoe kutoka katika hatari hizi, ziwe zinakuja kwa namna ya majaribu, udanganyifu au mabaya yanayotaka kuingia katika maisha yangu. Ongoza hatua zangu, Bwana, ili nitembee katika nuru yako na niepuke mitego ambayo adui ameweka mbele yangu. Unilinde nisiweze kufanya maamuzi yatakayoniweka mbali na njia yako. Hekima yako iwe mwongozo wangu na neema yako iwe dira yangu. Ninaweka maisha yangu yote mikononi mwako, nikiamini kwamba utaniongoza mbali na hatari na kunipeleka katika usalama wa mikono yako. Wewe ni mchungaji wangu na mimi ni kondoo wako, tayari kufuata popote unapoongoza, nikijua kwamba utaniongoza daima kwenye maji ya utulivu na malisho ya kijani. Nifunike kwa mabawa yako, Bwana, kama ndege anavyowafunika watoto wake na kuwalinda dhidi ya hatari za dunia. Niruhusu nipate kimbilio katika ukweli wako, unaosimama kama ngome dhidi ya uongo na udanganyifu unaoshambulia mawazo yangu. Wakati hofu inaanza kuota mizizi moyoni mwangu, nikumbushe Bwana kwamba niko salama mikononi mwako, kwamba hakuna mabaya yatakayoweza kunipata ninapokuwa chini ya ulinzi wako. Ahadi zako si maneno tu yaliyoandikwa, ni ushuhuda ulio hai wa uaminifu wako. Ahadi hizi ziwe ngao yangu na silaha yangu dhidi ya mashaka na wasiwasi unaotaka kuiba amani yangu.
Linda moyo wangu, Bwana, kwa ukweli wako, na uniruhusu nipumzike nikijua kwamba uko pamoja nami daima, ukinilinda dhidi ya hatari zinazoonekana na zisizoonekana. Ninapata amani katika uwepo wako, nikijua kwamba nimeshikiliwa salama katika upendo wako, upendo ulio mkubwa kuliko hofu zangu zote. Ninapokutana na changamoto za kila siku, na kuomba uwe nguvu yangu, Bwana. Maisha yamejaa kutokuwa na uhakika na majaribu, na siwezi kuyakabili peke yangu. Nahitaji mwongozo wako, hekima yako na nguvu zako ili kushinda vikwazo vilivyo mbele yangu. Nilinde dhidi ya hofu zinazokuja katika utulivu wa usiku, wakati dunia iko kimya na mawazo yangu yanaanza kujawa na wasiwasi. Katika nyakati hizo, giza linapoonekana kunizunguka, acha nuru yako iangaze moyoni mwangu, iondoe hofu yote na kunijaza amani yako. Na wakati mchana unapofika na ninaingia katika shughuli za maisha, na kuomba unilinde dhidi ya mishale irukayo mchana, changamoto, majaribu na matatizo yanayokuja ghafla. Niruhusu nitembee kila siku kwa ujasiri, nikijua kwamba uwepo wako uko pamoja nami, ukiniongoza na kunilinda. Uniweke salama dhidi ya mabaya yote, iwe ni katika giza la usiku au katika mwanga wa mchana. Ulinzi wako uwe pamoja nami daima, ukinikumbusha kwamba siko peke yangu kamwe, hata wakati dunia inapoonekana kuwa katika machafuko na kutokuwa na uhakika. Sitairuhusu hofu itawale moyo wangu, kwa maana najua uko pamoja nami, Bwana, na ulinzi wako uko juu yangu kama ngao isiyoweza kupenywa. Hata kama dhoruba za maisha zitavuma na hatari zitaonekana kuwa kubwa, nitaamini ahadi yako kwamba utanilinda. Ninapata faraja nikijua kwamba niko chini ya uangalizi wako, kwamba unanitazama daima, ukihakikisha kwamba hakuna kitu kinachoweza kunidhuru. Haijalishi upepo utavuma kwa nguvu kiasi gani au mawimbi yatainuka juu kiasi gani, nitasimama imara nikijua kwamba wewe ni nanga yangu, mahali pangu pa usalama katikati ya dhoruba za maisha. Upendo wako ni kimbilio langu, na ndani yako ninapata amani hata wakati dunia inapoonekana kuwa katika machafuko. Nisaidie, Bwana, kuweka macho yangu kwako, hasa ninapozungukwa na dhuluma za dunia hii. Ni rahisi kukata tamaa ninapoona uovu unaendelea bila adhabu, ninapoona wale wanaoishi nje ya mapenzi yako wanafanikiwa, lakini ninaamini haki yako, Bwana. Najua kwamba unaona yote na kwamba utafanya yote kuwa sawa kwa wakati wako mkamilifu. Sihitaji kuchukua mambo mikononi mwangu, kwa maana najua kwamba wewe ndiye hakimu wa mwisho na wakati wako ni mkamilifu. Nachagua kukaa katika uwepo wako na kukufanya wewe kuwa kimbilio langu, kwa maana ndani yako ninapata nguvu ya kuamini mpango wako hata wakati siwezi kuona njia iliyo mbele yangu. Bwana, nakuomba kwamba hakuna uovu utakaonikaribia mimi wala wapendwa wangu, kwamba hakuna madhara yatakayogusa nyumba yangu. Ninaomba ulinzi wako wa mbinguni juu ya kila sehemu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, marafiki zangu na wote ninaowapenda. Tulinde dhidi ya kila aina ya hatari na magonjwa yanayotaka kuingia katika maisha yetu. Ninasimama juu ya ahadi yako kwamba wewe ni mlinzi wetu, ngao yetu na mnara wetu imara. Ninaamini kwamba hakuna uovu utakaotupata na hakuna tauni itakayokaribia makao yetu, kwa maana uko pamoja nasi ukitutazama kwa upendo. Ninaweka tumaini langu katika neno lako, nikijua kwamba wewe ni mwaminifu kutimiza ahadi zako. Asante Bwana kwa kuwa mlinzi wetu, kwa kutufunika kwa mabawa yako na kwa kutuweka salama chini ya ulinzi wako. Asante Bwana kwa kuamuru malaika zako wanilinde katika njia zangu zote. Ni faraja kujua kwamba siko peke yangu kamwe, kwamba wajumbe wako wa mbinguni wako pamoja nami kila wakati, wakiniongoza, wakinilinda na wakiniinua ninapoanguka. Malaika zako ni ukumbusho wa upendo wako mkuu kwangu, upendo unaozidi yale ninayoweza kuona au kuelewa. Wao ni ishara ya uangalizi wako wa kina, wakihakikisha kwamba hata katika mambo madogo ya maisha yangu ninalindwa.
Ninashukuru kwa uwepo wao, kwa jinsi wanavyonibeba na kunilinda dhidi ya mabaya. Nisaidie kutembea nikijua kwamba nipo chini ya ulinzi wa malaika zako wanaonilinda katika njia zangu zote. Ninasimama katika nguvu zako, Bwana, nikijua kwamba umenipa uwezo wa kushinda kila changamoto ninayokutana nayo. Iwe ninakutana na hatari za mwili, mapambano ya kihisia au vita vya kiroho, najua kwamba pamoja nawe mimi ni mshindi zaidi ya mshindi. Umenipa kila ninachohitaji ili kukabiliana na changamoto za maisha, na ninaamini kwamba nguvu zako zitanibeba. Mimi si mpokeaji tu wa ulinzi wako, bali pia mshiriki hai katika ushindi ulioahidiwa. Ninasimama imara katika mamlaka ulionipa, nikikanyaga vitisho vilivyonitisha zamani. Ndani yako ninapata ujasiri wa kukabiliana na kila changamoto ana kwa ana, nikijua kwamba nguvu zako ni nguvu zangu, na kwamba ukiwa upande wangu mimi sizuiliki. Kwa sababu nimeweka upendo wangu juu yako, Bwana, ninaamini kwamba utanitoa katika kila shida. Najua kwamba unaona upendo wangu kwako na kwamba unanijibu kwa wokovu na heshima. Uniinue Bwana na uniweke mahali pa heshima, si kwa sababu ya mimi ni nani, bali kwa sababu ya wewe ni nani. Wewe ni Mwokozi wangu, mkombozi wangu, na ninaamini kwamba utaniokoa kutoka katika kila hali inayotaka kuniangusha. Nimejua jina lako, nimekuita katika nyakati zangu za uhitaji, na umekuwa ukinijibu daima. Ninaamini kwamba utaendelea kunijibu, kwamba utakuwa pamoja nami katika kila jaribu, na kwamba utanitoa kwa heshima. Uwepo wako katika maisha yangu ni baraka yangu kubwa zaidi, na ninashukuru kwa upendo wako, ulinzi wako na wokovu wako. Niridhishe kwa maisha marefu na yenye baraka, Bwana. Sitaki tu kuishi muda mrefu, nataka kuishi maisha yaliyojaa uwepo wako, baraka zako na amani yako. Nionyeshe wokovu wako katika kila sehemu ya maisha yangu, Bwana. Niruhusu nione mkono wako ukifanya kazi katika mahusiano yangu, kazi yangu, afya yangu na safari yangu ya kiroho. Nataka kuona ukamilifu wa upendo wako na wingi wa baraka zako katika kila sehemu ya maisha yangu ya kila siku. Ninapotembea kila siku, niruhusu nikumbuke uwepo wako, niwe na shukrani daima, na niwe na furaha nikijua kwamba ninapendwa na wewe. Ninapumzika katika ahadi zako, Bwana, nikijua kwamba uko pamoja nami sasa na milele. Asante kwa zawadi ya uzima, kwa baraka ya uwepo wako, na kwa uhakika wa wokovu wako. Katika jina la Yesu lenye nguvu, ninaomba, amina. Na kama maombi haya yamegusa moyo wako, tafadhali andika amina. Ninaomba kwamba kila baraka katika maombi haya iwe juu yako sasa katika jina la Yesu. Na tafadhali tujulishe katika sehemu ya maoni kama ungependa tukuombee binafsi. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe daima.